Assalamualaikum mpenzi mtazamaji, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi hichi, kipindi maalum, kipindi ambacho umekuwa ukipenda kufurahia kujua yale yaliyopo kisiwani Pemba ambayo huyajui. Kisiwani Pemba kuna mengi ambayo sisi tunakuletea baada ya hivi karibuni kukuletea vipindi kadhaa ikiwemo pamoja na Kaburi la Mwari. Leo hii tupo tunakujulisha juu ya uwepo wa jumuiya ya polisi wastaafu kisiwani Pemba, jipo wape. Kama una... Mimi nitakuongozea kipindi hichi mwanzo hadi mwisho, naitwa Suleiman Rashid Omar. Nakualika karibu na usibanduke uangalie mwanzo hadi mwisho. Tufahamu kwamba polisi ni chombo ambacho kazi yake kubwa ni ulinzi wa raia na mali zao, ambapo kimekasimiwa madaraka hayo na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tuko na jumuiya hii ya polisi wastaafu. Sasa kujua mengi juu ya jumuiya hii, kwa nini imeanzishwa, kwa nini labda wastaafu hawa ambao wametumikia taifa kwa muda mrefu na kwa uaminifu kabisa, wametumikia taifa kwa kutukuka kabisa, lakini leo wakaamua kuendelea kubaki pamoja na jamii, mengi utayajua kutoka kwao. Kuchondoni kwangu hapa niko na mkurugenzi mkuu wa jumuiya hii ambaye tutapata kuzungumza mengi kuhusiana na jumuiya hii, lakini pia kuliani kwangu ninaye msaidizi mkurugenzi. Kwa hiyo bila shaka hawa ni viongozi wa kazi za juu na ndio watendaji wakuu wa jumuiya hii. Basi kwa kwanza, labda nianze na mkurugenzi mkuu wa jumuiya. Hebu tuambie labda jina lako unaitwa nani, na baadaye tuambie labda ni nini hasa hii jupo wapi. Asante sana ndugu mwenyekiti. Jupo wape au jumuiya ya polisi wa staff Pemba, kwa kifupi ni jupo wape, ni jumuiya ambayo isiyo ya kiserikali, ni jumuiya isiyo ya kiserikali yenye malengo na madhumuni kama ya jumuiya nyingine. Lakini kwa kifupi, jumuiya ya polisi wa staff Pemba imeundwa na kusajiliwa kisheria tarehe 30/6/2022, ambapo dira yake hasa ni kuwa na jamii inayoelewa haki zake za kisheria na kiraia, ambapo lengo hasa au lengo kuu la jumuiya ni kuongeza uelewa wa jamii kujua haki zake za kisheria na kiraia kwa madhumuni ya kupunguza makosa ya jinai. Hii jumuiya ya polisi wa staff Pemba kwa sasa ofisi yake iko mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete, katika jumba moja pale Wete Temani linaloitwa Sunda. Jumuiya, dira ya jumuiya hasa ni kama niliyoitaja, kuwa na jamii inayoelewa haki zake za kisheria na kiraia, ambapo mwelekeo ni kuwa na jamii salama. Naam, nafikiri tumemsikia mkurugenzi mkuu wa jumuiya hii akielezea malengo, na uwepo bila shaka ni malengo mema kabisa katika kuendeleza jamii. Labda msaidizi, una chochote labda cha kuongeza kwa upande labda wa malengo tu kuanzishwa kwa hii jumuiya? Ni sahihi kabisa kama mtangulizi wangu alivyoendelea kuzungumza, lakini lengo kuu la jumuiya hii ni kuongeza uelewa wa jamii juu ya haki zao za kisheria na kiraia ili kupunguza makosa ya jinai. Pamoja na lengo la ipo wape, kama nilivyoeleza, pia kuna malengo mahususi ambayo jumuiya imepanga kuyafanyia kazi, ambapo miongoni mwa hayo ni kama ifuatavyo: kuongeza uelewa wa haki na sheria, kusaidia wananchi kuwa raia wema wenye kuheshimu sheria, kufuata taratibu na kujua haki zao ili kuwa na jamii salama. Mkurugenzi, labda kabla hatujaenda mbali vile na kuizungumzia jumuiya, unafikiri labda kwa sababu polisi wastaafu wapo wengi katika
maeneo yetu ya kisiwa cha Pemba. Labda nyinyi wenyewe binafsi kama polisi tu, baada ya dhana hii ya kuamua kuanzisha, wazenu labda walio staff wamechukuliaje hii jumuiya? Hatujui jumuiya wameichukulia vipi, lakini hii jumuiya ya polisi wa staff Pemba malengo yake hasa ni hayo, lakini madhumuni hasa na sababu ya kuunda jumuiya mara baada ya kustaafu, umeona kwa kweli kufanya kazi kwa muda wa miaka 35, 34 au 30 ni muda mrefu ambao kinadharia ni kwamba ni sisi ni wataalamu. Utaalamu uko aina nyingi, wa kusoma pamoja na kufanya kazi kwa muda mrefu. Sasa sisi tumeona utaalamu wetu huu tuendeleze katika nyanja ile ile ya kuweza kuisaidia serikali, kwa sababu NGO madhumuni yake hasa ni kuisaidia serikali pale ambapo haijafikia. Sasa sisi madhumuni yetu ni kutoa elimu ya kisheria na ya kiraia ili wananchi waweze kuelewa haki zao za kisheria na za kiraia kwa madhumuni ya kupunguza makosa yao. Kwa kweli nchi yetu imekumbwa na majanga mengi ya uvunjaji wa sheria. Sasa wakati tulipokuwa tunafanya kazi tulikuwa tunaelewa haya masuala haya yanafanyika vipi, au makosa yanafanyika vipi na yanapelelezwa vipi, ya namna ya ushahidi wake unakusanywa vipi. Sasa tukaona kwamba ili swala hili au hii ujuzi huu usikae bure, tunaweza kuisaidia serikali. Kwa hivyo ndipo tukaamua swala la kuisaidia serikali kupitia nyanja hii. Alafu vile vile kwa kweli kuna swala hili ambalo dhana ya sheria ni kwamba once baada ya kutungwa sheria inaeleweka, watu wote wanaielewa sheria mara baada ya kutungwa inavyoeleweka, kwamba wananchi wote watakuwa wanaielewa hiyo sheria. Alafu kuna swala jingine ambalo liko katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai au sheria ya jinai namba 7/2018 inayoeleza kwamba kutokujua sheria sio kinga. Sasa sababu hizi mbili hasa ndizo zilizotufanya tuielimishe jamii, kwa sababu kawaida kweli sheria ikishatungwa watu wote wanatakiwa ile waielewe, lakini kweli wanaielewa? Sasa haya mambo mawili ndio yaliyotufanya tuendelee kuisaidia jamii kupitia nyanja hii. Na ni kweli mkurugenzi, kuna kipengele pale kwenye sheria wanasema ignorance of law is no defense. Sasa mtu kwamba sheria ikishatungwa na ikiwa katika utekelezaji wewe ukajua, unajua hujui, ukifanya kosa unatoa hatia. Kwa hiyo bila shaka mimi naamini kwamba nyinyi mnaweza kuwa kiungo kati ya polisi, mnaweza kuwa kiungo cha serikali, lakini pia katika jamii ambayo sasa mko nayo. Lakini unafikiri jamii yenyewe hasa wamekuchukulieni vipi, kwa sababu nyinyi mapolisi wanaona labda bado ni mapolisi, au wamejua kwamba sasa hivi nyinyi naendelea? Kwa kweli mwanzo lazima liwe na mwisho, na ukiajiriwa vile vile lazima utastaafu. Kwa hivyo jamii inatuelewa kama tumestaafu, kwa sababu wanatuona kwamba hatuendi tena kazini kule, lakini tuliamua kuisaidia jamii kwa kutoa elimu. Jamii inatuamini kwa kweli. Muda wetu wa kufanya hii shughuli bado ni mdogo, lakini tumeanza kufanya shughuli hizi kupitia mashuleni. Tumefanya katika shule ya sekondari ya Pandani, tumefanya katika shule ya sekondari ya Limbani na chuo cha ualimu kule CCK Micheweni.
shule hizi tatu ambazo tumetoa elimu, kwa kweli walimu, wazee na wanafunzi wanatuelewa. Na kwa kweli tumepata pongezi kwa kweli katika utekelezaji wa shughuli zetu hizi. Japo kwamba kuna mambo ambayo wametaka tuyarekebishe, tuongeze, sasa tuko katika utaratibu. Mkurugenzi, bila shaka hii ni jumuiya pekee naweza nikasema ambayo ina upekee kuwepo hapa Kiswani Pemba ili kuweza kusaidia. Lakini wakati mnakwenda katika harakati zenu hizi za kuelimisha, mnafikiri kuna vitu ambavyo mnahisi kwamba mngekuwa mmevipata vingeongeza labda utamu wa harakati zile za kutoa elimu katika ile maeneo ambayo mlikuwa mnakwenda? Ni kweli ndugu mtangazaji, kutokana na hatua hizo changamoto hazikosekani. Hizo kwa mfano kama ni kupunguza mkurugenzi kwa sababu yetu bado ni changa, kuna vitu vingi mbalimbali tunajitokeza, kwa mfano kama vipata sauti, usafiri. Hizo ni mambo ambayo kwamba kwa kweli sasa hivi hayo yatupata kiasi fulani, lakini kama jumuiya pamoja na hali hizo bado hatushiki moyo. Tunajaribu kuweza kutumia rasilimali zetu za mifukoni ili kuhakikisha azma yetu na malengo yetu hiyo ya kusudia tunafikisha kwa jamii. Na kama mkurugenzi wangu alivyoanza kuzungumza, tumeshafika mbalimbali na sasa hivi tumejipanga kuweza kufanya mihadhara, semina na kongamano, viperushi katika sehemu mbalimbali za Kicha Pemba ili kuitangaza jamii yetu, vile vile wananchi waweza kupata mwelekeo mzuri na uelewa juu ya kujua haki zao za kiraia na kisheria. Mkurugenzi, mimi niliona kidogo nije hapa ulinigusa pale uliposema kwamba pengine kuna makundi ambayo nyinyi hasa labda mmeyalenga, kwamba makundi haya tunayalenga ili waweze kupata taaluma zaidi, na kama tulisema kwamba mlipokuweko mnafanya kazi mlikuwa mnajua vitu vingi ambavyo mlikuwa mnavijua. Mlikuwa bila shaka mnapambana na vijana ndo zaidi ambao wanakuwa na ukorofi fulani katika kufanya makosa. Labda kundi hili katika jumuiya yenu hii ya polisi wa staff mmelenga wapi? Yes, amekuwa mtu watu wazima pale, mlikuwa bado vijana mkipambana na vijana wenzenu, lakini sasa mmekuwa watu wazima. Ni watu wa wenu hasa mmeweka labda mkazo maalum kwa hawa vijana? Lengo letu ni kuelimisha jamii. Jamii imegawika katika makundi pengine kama matatu hivi: watoto, vijana, pengine na wazee. Sasa lengo letu hasa ni jamii yote kuielimisha. Sasa changamoto ambazo zitatokezea pengine za utendaji wa makosa ndio ambazo zitatuwepesishia kujua kwamba tuende wapi wakati huu, au tutoe elimu gani kwa wakati huu. Lengo letu hasa ni hivi sasa tunakwenda na lengo moja na mambo mawili mpaka matatu ndio tunayoyatoa elimu. Tunatoa elimu kuhusiana na udhalilishaji wa kijinsia, halafu tunatoa elimu kuhusiana na kupiga vita haya madawa ya kulevya. Vile vile tuna zungumzia masuala ya usalama barabarani, kwa sababu masuala ya usalama barabarani ni kero kwa kweli, ambayo yanaongeza idadi kubwa ya vilema katika nchi, ambayo baadaye zamaji bila shaka swala la usalama barabarani tutakuja kulizungumza katika kipindi kijacho, na kwa sababu yapo mengi, si usalama barabarani ndio yapo mengi katika jamii. Sasa labda kwa kumaliza kipindi chetu hivi leo, nataka naanza na msaidizi mkurugenzi, labda kwa dakika moja hivi nakupa, tukawape neno kama una kitu kidogo unataka kuwapa watu sana. Kwanza kwa kweli jumuiya inatoa wito kwa jamii kuweza kuunga mkono jumuiya hii na kutoa mashirikiano kwa kila aina ili kuweza kufanikisha malengo yake na kuleta ustawi mzuri kwa jamii.
Wako mkurugenzi, dakika moja tu, labda unawaambia nini jamii katika kufuatia jumuiya hii? Nashukuru sana ndugu mwenyekiti. Mimi naiomba jamii kwanza itunge mkono na jamii yetu hii, yaani jumuiya yetu. Lengo lake hasa ni kuisaidia serikali. Kwa hivyo kutuunga kwa mkono ni kutuwezesha kupata kasi ya kuweza kuliendeleza hili swala la dini la jumuiya. Naam, mpenzi mtazamaji, kwa leo hatuna la ziada. Cha kukumbuka tu ni kwa tulikuwa tunazungumza na jumuiya ya polisi wastaafu. Polisi hawa baada ya kustaafu wameamua kukaa pamoja ili kuunda jumuiya ambayo itasaidia jamii katika mambo mengi, katika harakati za maisha yao ya kila siku, hasa katika masuala ya kisheria, taaluma, na ili kuiona labda Pemba yetu hii inabaki salama. Kwa kujua mengi zaidi ni kwamba tu tunakutaka uendelee kubaki nasi katika channel hii ambayo ndio channel pekee kwa Kiswahili Pemba ambayo itakupa taaluma, itakupa mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii hii ya Kiswahili cha Pemba. Cha kukumbuka tu, kipindi ni yajue usioyajua yaliyopo Kiswahili Pemba. Kuongozea kipindi hichi mwanzo hadi mwisho, jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar, nikikualika uendelee kuangalia channel hii ili uweze kujua mambo mengi, tena yapo mengi ajabu Kiswahili Pemba ambayo wewe huyafahamu.